Nici n-a luat nici cu zi. Ne la kushukuru kwa ajili ya nafasi nyingine ambayo umenijalia ili ninene na wana wako. Bwana, nataka kwanza uzungumze pamoja nami. Na uzungumze kupitia kwangu. Sisi wote ukatuone, ukatufundishe. Na ukatusaidie neno lako lituharibishe katika haki ili tupate kwa kamili katika kila tendo lililo jema. Bwana, tusaidie katika udhaifu wetu. Tusamehe dhambi na makosa yetu. Kubali ibada yetu katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, tunaomba na kushukuru. Amina. Wapendwa, naomba niseme ya kwamba kusudi la Mungu kipindi cha duniani ni kuokoa watu. Amina. Sijaanza, ndio naanza. Na nimesema watu wasifanye nini? Wasome. Wangapi wamesoma hiyo Biblia? Methali 6:4. Nani amesoma? Nipe mtu msomaji. Methali 6:4. Wapendwa, kusudi la Mungu kipindi cha duniani, atulia tu keti. Wao sijali. Methali 6:4 maandiko yanasema? Yanasema hivi. Usiache macho yako yapate usingizi. Maandiko yanasema usiache macho yako kupata nini? Usingizi. Soma. Wala kupeza macho yako kusinzia. Kwa usikubali ukopeza macho yako usinzie. Tukubaliane hivi. Kusudi la Mungu kipindi cha duniani ni kwa nasema ni kwamba Mungu angependa na ili kwamba apate kuokoa wanadamu. Ukisoma kitabu kile ni kile cha Timotheo wa kwanza 2 na mstari wake wa 4 wa 3 na hata wa 4. Maandiko yanasema ni mzuri nalo la kubalika mbele za Mungu mkozi wetu ambao utakao watu wote waokolewe na wapate kujua ndio nini yaliyo kweli. Maana watu hata wangefungua Biblia. Unajua sisi ni wanafunzi wa Yesu, si kweli? Na wanafunzi wa Yesu kwa kawaida wanafunzi anakuwa na vitu kama tatu. Ya kwanza wanafunzi anakuwa na nini? Kalamu. Kitu ya pili kitabu, daftari, mahali pa kuandika. Mahali pa kuandikia daftari anakuwa nayo. Wanafunzi wa kawaida yule ambaye anasoma shuleni hata yule ako university anakuwa na nini? Kalamu na daftari. Kitu kingine anaweza kuwa nayo ni textbook. Kitabu cha kusoma. Na si Yesu ametupatia kitabu cha kusoma kinaitwaje? Biblia. Ametupa akili na akatuja pia wanafunzi wake. Na tumekuja katika shule ya Yesu, tumekuja katika darasa ya Yesu na tumekuja kusoma mbele ya Yesu. Yesu anataka tuwe na kalamu na mahali pa kuandika, tuwe watu kama Beroya, watu ambao wataenda kuchunguza nyumbani waone kama ni kweli mambo ambayo alikuwa anafundishwa yalikuwa ni kweli. Matendo ya Mitume 17:11 inasema hivyo. Kwa hiyo tunafaa kwenda kuangalia nyumbani. Usiende kusema mtisia alisema. Si ndio kwambia yeye mtisia? Usiende kusema mtisia alisema. Henda useme Biblia inasema. Maana nataka nihakikisha kwamba sitanena maneno yangu. Tuta leo and tuta testimony. Sasa hebu sikiza kwa makini. Kusema Mungu ni kwamba watu wote wakapate kufanya nini? Kuokolewa. Na ndio maana Isaya 60 fungu letu kuu inasema na mstari wa ile msomaji Isaya 60 na mstari wake wa 4 maandiko yanasema kitu gani? Msomaji kwa haraka tu, barikiwa. Ikiwa unachelewa naweza kujisomea. Hata kama unahitaji Biblia, una Biblia ya kusoma kwa saa hii naweza kupatia yangu. Shika. Ya Kiingereza na Kiswahili nataka. Nataka Kiingereza. Unaweza soma hiyo? Gani? Sawa, si usome. Usome hiyo. Nilikuwa nafikiria kuna mtu ana Biblia, nimpatie wangu. Ya Kiingereza na Kiswahili, yenye unataka. Haya, usomaje? Isaya 64 inasema. Na isome? Inua macho yako, tazame pande zote. Maandiko yanasema inua macho yako, tazama pande zote. Wote wanakusanya. Usomaje? Soma tu vizuri. Wote wanakusanya kupitia wewe. Maandiko yanasema wote wanafanya nini? Wanakusanyana. Wanakusanyana. Wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali. Na wana wako watakuja kutoka mbali. Na binti
zako watabeba nyongani. Na bibi zako watabeba nyongani. Tano. Endelea. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru. Na niko nasema wakati wale watu wanakuja, watu wanakuja, maandiko yanasema wanakusanyana, wanakuja na wanakukujia wewe. Na maandiko yanasema wakati wanakuja ndipo macho yako atakapotiwa nuru. Twende. Na moyo wako utatetemeka na kukunjuka. Soma. Kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia. Maandiko yanasema wingi wa bahari, bali nasema nini? Kitabu cha Isaya 17:12 maandiko yanasema ngurumo ya mataifa wanavuma kama ngurumo ya maji mengi. Aha. Ngurumo ya bahari ni kama ngurumo ya watu wengi. Kwa hivyo watu wengi wanafanisha na bahari, wanafanisha na nini? Na maji. Kwa hivyo wingi wa bahari unakukujia, mataifa wanakuja kwako. Sema andiko. Utajiri wa mataifa. Na utajiri wa mataifa utafanya nini? Utakuwasilia. Utakuwasilia. Soma andiko. 8. Ehe. Wingi wa ngamia utafunika. Maandiko yanasema hata wingi wa ngamia, wenye ngamia wanakuja pia na wao. Ngamia vijana na Midiani. Vijana wa Midiani wanakuja, wa Midiani. Unajua Midiani kina nani? Wanakuja Tanzania, Midiani kina nani? Haya masana jina. Soma andiko. Wote watakuja kutoka Sheba. Wote watatoka Sheba wakuje. Wataleta dhahabu na watakuja na dhahabu, watakuja na fedha, watakuja nini tena? Na uvumba. Na uvumba. Na kuzitangaza sifa za Bwana. Na watakuja kutangaza sifa na fadhili za Bwana. Wajua pendo unakuja. Na wanakuja wapi? Wanakuja kwa watu wa Mungu. Kitabu cha ukweli ndio kitabu cha Isaya. Maandiko yanasema mataifa wanakuja, wanakusanyana ili wakujie watu wa Mungu. Soma andiko msomaji. Isaya 2:2. Isaya 2:2 msomaji. Maandiko yanasema wanakusanyana, wanakuja wapi? Sikia andiko. Kitabu cha Isaya 2 na mstari wake wa 2. Nasema hivi, nilifahamishwa leo ni siku ya MR. Adventist Muslim relation ama relationship ni idara ambayo inatafuta vile inaweza kuwa Waislamu. Ni kweli vile tunaweza kufikia Waislamu hili wakapate kuokolewa. Na maandiko yanasema hata vijana wa Midiani wanakuja, hata wenye ngamia wanakuja, hata wenye kutoka Sheba wanakuja, wanakujia watu wa Mungu. Maandiko yanasema wanakusanyana, wanakuja. Na wanakuja wakati gani? 2:2. Nipe kitabu cha Isaya. 2:2 Isaya inasema. Naseme. Na itakuwa katika siku za mwisho. Maandiko yanasema ni katika siku za mwisho. Itakuwa katika siku za mwisho. Mlima wa nyumba ya Bwana. Mlima wa nyumba ya Bwana. Mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima. Utawekwa imara juu ya milima. Utainuliwa juu ya milima. Na utainuliwa juu ya milima. Na mataifa yote watautendea makundi makundi. Samahani. Na mataifa yote watauendea makundi makundi. Na mataifa yote yataendea makundi makundi. Kwa hiyo unaona mlima wa nyumba ya Bwana utainuliwa kuliko juu ya nini? Ya milima na vilima. Na mataifa yote yataendea mlima wa mataifa wa Bwana na makundi makundi. Na mlima wa nyumba ya Bwana, mlima wa Bwana umeitwa mlima wa nyumba ya Bwana. Nyumba ya Bwana ni nini? Kitabu cha Timotheo 3:15. Kitabu cha Timotheo 3:15 maandiko yanasema nikikawia mjue jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Kwa hiyo nyumba ya Mungu ni nini? Ni kanisa la Mungu aliye hai. Na maandiko yanasema mlima wa nyumba ya Bwana utainuliwa juu ya milima na juu ya milima, na mataifa yataendea mlima wa nyumba ya Bwana, kanisa lake, makundi makundi. Siku gani? Siku za mwisho. Siku za mwisho. Kwa Mungu anakusudia kuokoa mataifa. Unaona Yesu anakusudi jema la kutaka kutokuokoa nini? Mataifa.
na kuwaleta katika nyumba ya Mungu, kanisa lake. Kwa hiyo kipindi cha duniani Mungu amekusudia kuinua kanisa lake kuliko makanisa yote katika mataifa, na anataka mataifa yote yaende kanisa la Mungu makundi makundi. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba ya Mungu ambayo kanisa lake, ambayo kuna nguzo na msingi wa kweli. Mungu anataka mataifa kujia kanisa la Mungu, lakini kuna kitu ambacho kanisa la Mungu anahitaji kufanya, na ili watu wa mataifa, hata wale ambao tunataka waokolewe, hata wale ambao tumeweka ijara inaitwa AMR ili tupate kuokoa. Angalia maandiko yanasema kuna kitu ambacho kanisa la Mungu anahitaji kufanya. Kitu gani? Nipe kitabu cha Isaya 60, nipe moja. Kitabu cha Isaya 60 na mstari wake wa kwanza, kuna kitu fulani kinahitaji kufanyika katika kanisa la Mungu, maana Mungu anakusudi na kuokoa mataifa, na mataifa yanahitaji kuja kanisa la Mungu makundi makundi. Na maandiko yanasema wanakusanyana, inua macho yako uangalie, wanakusanyana na wanakuja makundi makundi. Sema msamaji, ondoka uangaze. Maandiko yanasema kitu ambacho tunahitaji kufanya kama kanisa ni tuondoke. Tufanye nini? Uangaze. Tuangaze kwa kuwa nuru yako, kwa sababu nuru yetu imefanya nini? Imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia, na utukufu wa Bwana umekuzukia. Kwa hiyo nuru ya Bwana ameleta, na hiyo nuru yake inakuja na utukufu wake unatuzukia, na ile kwamba mataifa wapate kuja kwa sababu wameona nuru. Bwana anasema ondoka uangaze. Ni baada ya kuona nuru ya Bwana unainuka na kufanya nini? Na kuangaza nuru. Maandiko yanasema wakati nuru tumeletewa, tunahitajika kuinuka tuangaze, na ni kwamba watu waone nuru katika nyumba ya Mungu, waone nuru kwa watu wa Mungu, ili waje kwa sababu ya nuru. Kwa hiyo nuru, waje kwa sababu ya nuru ambayo anaona kwa watu wa Mungu. Maandiko yanasema inuka uangaze, ondoka uangaze, kwa sababu nuru imekuja. Msomaji, wakati nuru inakuja, tunaonya kwamba kuna giza iko mbele, kwa maana nuru inakuja kwanza. Sema msomaji, endelea hapo maandiko yanasema. Niendelee kusema. Naiseme. Maana tazama nini? Giza litafunika dunia. Maandiko yanasema giza inakuja duniani. Giza litafunika dunia. Na giza kuu. Na giza kuu. Kabila za watu. Litafunika kabila za watu. Lakini kabla ya giza kuja, Bwana analeta nini kwanza? Bali Bwana analeta nuru. Analeta nuru. Bali Bwana atafanya nini? Atakuzukia wewe. Anakuzukia wewe. Sema msamaje? Na utukufu wake utaonekana juu. Na utukufu wa Bwana utaonekana juu yako. Kwa hiyo wakati nuru inakujia, watu wa Mungu, utukufu wa Bwana utaonekana juu ya watu wa Mungu. Na baada ya utukufu wa Bwana kuonekana juu ya watu wa Mungu, baada ya nuru kuja, utukufu wa Bwana utaonekana juu ya watu wa Mungu. Na utukufu wa Bwana utaonekana juu ya watu wa Mungu. Watu wa mataifa watakusanyana, watakuja makundi makundi. Ile nuru ambayo inakuja na utukufu wa Bwana, kitabu cha Ufunuo 18 ni pamoja. Ile nuru ambayo inakuja na utukufu wa Bwana, kitabu cha Ufunuo 18 na mstari wake ni wa kwanza. Kwa hiyo tunahitajika tuondoke, tuangaze, kwa sababu nuru imekuja. Lakini tunahitaji kuelewa wakati wa nuru kuja. Tusipoelewa hatutatambua nuru ikikuja. Sema msomaji, kitabu cha Ufunuo 18 na mstari wake wa kwanza. Maandiko yanasema hiyo nuru inakuja na utukufu wa Bwana. Hiyo nuru ambayo inakuja na utukufu wa Bwana ni nuru ya aina gani? Msomaji, nasema baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni. Akaonekana malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu. Ako na mamlaka kuu. Ikaangazwa kwa utukufu wake. Na nje ikaangazwa kwa utukufu wa nani? Wake. Kwa hiyo malaika Ufunuo 18 ndiye anayekuja na nuru ambaye itaangaza dunia kwa utukufu wa Bwana. Tuko pamoja. Angalia, na hiyo nuru ambayo itaangaza dunia kwa utukufu wa Bwana inakuja na malaika Ufunuo 18. Kazi ya malaika ya Ufunuo 18 ni kazi gani? Great Controversy. Somaji Mbaroe nabi, unatua kuwa umeeka simu hapa, karibu mbatunga hiyo LNG testing. Great Controversy, ukurasa 611, naomba unasomee pale. Great Controversy, to the law and to the testimony
If they speak not according to this word, it is because there is no light in them. Kwa hivyo walio na nuru wanakubali wazungumze kwa sheria na nini? Na ushuhuda. Ushuhuda wa nani? Wa Yesu Kristo, ambaye ni nini? Ni roho ya unabii. Nipe Greek Controversy ukurasa 611, nipe. Inasema, anza paragrafu wani, inasema, the angel unites the proclamation of the tardiness message. And the angel unites in the proclamation of the third angel's message is to lighten the whole earth with its glory. Ndiye atakaye angaza dunia yote kwa utukufu wa Bwana. Kwa hiyo ni malaika juu ya Ufunuo 18 ambaye anaunganika na ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. Ndiye ataangaza dunia mzima kwa utukufu wa Bwana. Kwa hiyo kazi ya malaika juu ya Ufunuo 18 ni kutia nguvu ujumbe wa malaika wangapi? Na atangaza dunia mzima kwa utukufu wa nani? Kwa Bwana. Shemaji, a work of the worldwide extent and unwanted power is here foretold. Angalia kazi ambayo ya dunia mzima, yani ujumbe na nuru inapaa kwenda dunia mzima. Ni maandiko yanasema ati ambayo inaenda ama kazi ambayo ya dunia mzima na nguvu ambayo ya pekee inatabiriwa, na hiyo nguvu ya pekee inakuja na malaika wa Ufunuo 18. Sema msemaji, the ardent movement of 1840-1844 was a glorious manifestation of the power of God. Of God. Tulia. Tunaambiwa kwamba kazi ya kuanzia mwaka 1840 mpaka mwaka 1844. Najua watu wengi wajajua ni kazi gani ilifanyika kipindi hicho, lakini watu wa Mungu wanahitaji kuelewa historia ya kanisa la Mungu. Kazi ambayo imefanyika ilikuwa ni ilikuwa ni uwepo wa utukufu wa Mungu. Kazi ambayo imefanyika kuanzia mwaka 1840 mpaka mwaka 1844. Endelea kusoma. The first angel's message was carried to every missionary station in the world. And in some countries, ujumbe malaika wa kwanza umepelekwa duniani kila mahali. Ujumbe malaika wa kwanza ulihubiriwa. Endelea kusoma. And in some countries there was the greatest religious interest which has been witnessed in any land since the reformation of the 16th century. Endelea kusoma. But these are to be exhibited by the mighty movement under the last warning of the third angel. Asante. Lakini hiyo kazi ambayo imefanyika mwaka wa 1840 mpaka mwaka 1844 itazidiwa na kazi ambayo itafanyika kupitia kwa movement ama watu ambao Mungu atawatumia kupitia duniani kupeleka ujumbe wake. Nguvu ambazo zitaandamana na kazi hiyo zitazidi hata zile ambazo zilitumika mwaka 1840 mpaka 1844. Sema msemaji. Anasema paragraph 2. The work will be similar to that day of Pentecost. Kazi itakuwa sawa na ile ambayo ilifanyika siku ya Pentecost. Unakumbuka siku ya Pentecost? Watu walikuwa naamini maelfu. Wakati mitume walipokea nini? Walipokea nini? Walipokea Roho Mtakatifu, lakini walipokea mvua ya nini? Ya vuli, inaitwa pomarei. Walipokea pomarei. Endelea kusema. As the former rain was given the outpouring of the Holy Spirit. Kama vile mvua ya vuli ilipeanwa at the opening of the gospel, wakati wa kufunguliwa injili, to cause the upspringing of the precious seed, yenye kufanya mbegu ipate kumea. So the latter rain, mvua masika, will be given at its close for the ripening of the harvest. Itapeanwa kipindi cha kimeani kwa ajili ya kuivisha nini? Matunda na kufanya mazao ya koma ya komani. Kumbe mvua ya vuli ilipeanwa siku ya Pentecost, na kipindi cha kimeani malaika yule Ufunuo 18 ni malaika wa mvua ya masika, na mvua ya masika
inapeana mshoni na historia dunia kwa ajili ya kufanya mazao ya komae, kwa ajili ya matunda kuiva, kwa ajili ya mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Na nguvu ambayo inakuja na mvua masika ndio inakuja kumaliza kazi, na Mungu anasema hiyo ndio nuru ambayo itaangaza dunia kwa utukufu wa nani? Wa Bwana. Na mataifa watakuja makundi makundi, watakuja kwa nuru ya nani? Ya Bwana, ambaye tangaza dunia yote kwa utukufu wa nani? Wa Bwana. Mzee, tangaza dunia mzima kwa utukufu wa Bwana. Lakini watu ambao wanatarajia kupewa hiyo nuru, angalia vile walivyo, kuna kitu wanahitaji kufanya ili wapewe nuru na ili wapate kuangaza, ili mataifa waone nuru, wakuje makundi makundi. Hata Waislamu waje, hata Waislamu wanakuja. Lakini kuna kitu watu wa Mungu wanafaa kufanya, ni kunaweza patikana mtu mwingine ashughulikia watoto, ili msomaji atumie na mawazo yake yao yametulia kwa ajili ya kusema. Ah, msomaji, nipe kitabu kile cha Efeso 5 na mstari wa 14. Efeso 5 14. Efeso 5 na mstari wake wa 14. Hei, kwa haraka tu msomaji, nataka kumaliza maana naurudia wapi. Msomaji, Waefeso 5:14 inasema hivyo, usema hivyo, usema amka wewe usinziaye. Maandiko yanasema amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, upate kufuka katika wafu, na Kristo atakuangaza. Nauliza swali, ili tupe nuru, ili tuangazwe na nuru ya Kristo ambaye itaangaza dunia mzima kwa utukufu wa Bwana, tunahitaji kufanya nini kwanza? Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kufanya nini kwanza? Mimi nafundisha, sihubiri. Tunahitaji kufanya nini kwanza? Tunahitaji kuamka. Kwa nini? Maana kwamba tumefanya nini? Tumelala, kwa maana hatuwezi kupewa nuru. Ili tuamke na ili tuondoke tuangaze, tunahitaji kwanza tupewe nuru. Na hivyo Bwana tuangaze na nuru yake, atupe nuru yake, lazima kwanza tuamke. Hatuwezi kupewa nuru tukiwa tumelala. Mungu hawezi kuriski, hawezi kudhubutu kupeana nuru yake kwa watu ambao wamelala. Watu ambao wamelala wanaweza tambua nuru? Mtu amelala, nuru ikija atajua nuru imekuja? Hapana. Kwa hiyo lazima tuamke kwanza, dunia ndio kwa rafu teremke. Soma msomaji, Waefeso 5:14, teremka msomaji. Usema wewe usinziaye, amka wewe usinziaye, wacha kulala, twende ufufuke katika wafu. Fufuka, mtu ambaye anaambia ufufuke ana maana kwamba amefanya nini? Amekufa kiroho, amekufa. Soma msomaji, na Kristo atakuangaza. Na maandiko yanasema Kristo atakuangaza. Soma twende. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Watu ambao wameamka kutoka wafu, wameamka kutoka katika usingizi, ndio wanafaa kuangalia jinsi wanavyoenenda. Mtu ambaye amelala juu anaendenda aje? Unajua mtu ambaye amelala anaweza kuwa amelala na amenyevya. Unajua kunyevya ile hali ya kulala ukiwa umeduwa? Mtu ambaye ameduwa hawezi kujua nini anaendeleza, hawezi kujua anaenenda vipi. Unaona, kwa hiyo lazima afanye nini kwanza? Mwamshe mzee, amka. Alafu baada ya kuamka umwambie funga mdomo, na anafunga. Mama amelala na ameketi vibaya, huwezi kumwambia keti vizuri akiwa amelala, atasikia mami amka. Baada ya kuamka mwambie mami umeketi vibaya, na ataketi vizuri. Amnielewi? Unajua, natumia mifano ambayo ni ya mambo ambayo tunaona ya kawaida. Unajua, kuna watu wengi ambao katika kulala, si ukilala unaanza kulala na nguo za kulala, simamii kuna nguo za kulala eh? Ukienda kulala si unapewa zile za kawaida, unavaa zile za kulala. Unajua kuna watu wanatembea kwa barabara na nguo za kulala. Umeona mtu akitembea akiwa anaota eh? Unajua kuna watu analala alafu anaanza kuota, anatoka kwa kitanda akiwa bado analala, anaanza kutembea. Kuna watu wanafanyanga hivyo, unajua hivyo. Unajua watu leo wanatembea ni kama wamelala wanaota. Alipotoka kwa kitanda, bado amefunga macho, amelala,
alafu anatembea, anatembea na mkugani zile mlala nazo tu, unaona wanakuja mpaka nazo kwa kanisa, weza kulala, watu anatembea nazo kwa barabara. Kagiza, hizo mkoni za giza, siza nuru. Huyu anasema maneno yake, wacha ni achana hiyo, wacha ni mkwa maandiko hili ambayo ni yangu nimesema, hiyo usichukue, chukue hiyo maandiki itasema, usemaje? Maandiko anasema ya kwamba tuamuke kutoka katika usingizi, tufunge kutoka katika wafu, lakini tutafanya nini? Atatuangaza na mimi. Sema msemaji. Endelea kusema. Endelea kusema. Si kama watu wasio na hekima. Maandiko anasema tusikue kama watu wasio na nini? Na hekima. Na hekima. Sema. Bali watu wenye hekima. Bali watu walio na hekima. Sema msemaji. Mkiukomboa wakati. Na watu ambao wako na hekima wanakomboa nini? Mtu ambaye amelala anaweza kuamka wakati. Kwa hiyo jamani, tunahitaji kuamka na kutoka katika wafu. Hili tutambue wakati gani tunaishi mzee. Sema msomaji. Kwa maana zamani hizi ni za uovu. Hizi zamani ambazo tunaishi ni za nini? Za uovu. Ni za uovu tu amke. Ni mnaona ni zamani za uovu. Ama muone. Warumi 13:11 msomaji. Kwa hiyo tunahitaji kuamka kutoka katika wafu. Tunahitaji kufufuka. Mara tunalala, unajua kwa muda mrefu kanisa amekuwa kileta kitu kinaitwa uamsho na matengenezo, na bado watu hawajaamka. Tujaamka, angalia, nifungulie kitabu kinaitwa Testimonies for the Church of Mtu msemaji. Unafika Warumi 13:11 tuko hapo. Nifungulie Testimonies for the Church Volume 2 page 3 paragraph paragraph 2 ama ni paragraph 3. Haya, kwa haraka tu, ama nipatie niseme kwa haraka, nitashukuru sana. Ili tuende kwa haraka. Testimonies for the Church, page 3.7, 3.7, tuko hapo, wale ambao wamefungua, tuko hapo. Nataka niseme sentensi za mwisho mbili kwa sababu ya muda. Inasema wale wenye kufungua na wale ambao wameandika, tunasoma testimony for the church, tunasoma 2T. Kiswahili inaitwa shuhuda kwa kanisa, shuhuda za pili kwa kanisa, testimony for the church volume 2, ukurasa 337, ubeti wa pili, page 3.7 paragraph 2. Hata kama una simu yenye inaweza kufungua, uwezekani uko na simu kama hii na una roho nabii kwa simu. Kazi kubwa ni Twitter, Facebook, WhatsApp, na tuko na ile greatest stage ya kusaidia kusoma roho nabii. Haiwezekani. Kwa hiyo hata kama tuna hard copy, Mungu ametujalia teknolojia iko, lakini tunahitaji kwa pia na hard copy. Tuko pamoja? Lakini nashangaa watu wako na simu kubwa kubwa za nini kama huwezi kusoma roho nabii ndani. Haya, nasema sentensi za dini za dini za mwisho. Nasema men and women, who are those? Wanaume na kina nani? Wanawake are in the last hours of probation, wako katika masaa ya mwisho mwisho, kabla mlango wa rehema kufanya nini? Kabla ya mlango wa rehema kufungwa. And yet are careless and stupid and atuenda kaje? They are careless and stupid. Inashangaa vile Mungu anatumia nguvu. And ministers have no power to arouse them. Watu wamelala, wamedua, na ni wapumbavu. Ni wadumafu na ni wapumbavu. Kwa hiyo nabii anasema hivi, careless and stupid, and ministers have no power to arouse them. Yani watumishi, wachungaji hawana nguvu ya kuamsha, ya kuamsha. Kwa nini? They are asleep themselves. Hata wachungaji wamelala, hata wahubiri wamelala. Sleeping preachers preaching to sleeping people. Hata wahubiri wamelala na wanahubiria watu ambao wamefanya nini?
nani atamisha mwingine? Ala, Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane wani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wanisa swali, nani atamisha mwingine? Waumini wamelala, wachungaji wamelala, na washiriki wamelala. Nani atamisha mwingine? Unaona kuna balaa? Hapa kuna balaa hapa. Watu wamelala. Na tunataka kupewa nini? Nuru. Na hatuwezi kupewa nuru tukao tunafanya nini? Tumelala. Hivyo usema kama usinzia. Warumi 13:11. Warumi 13:11 msemaje? Naam. Tukiujua wakati. Maandiko yanasema tukiujua wakati. Kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Kwa hivyo tukijua wakati wa kuamka tunataka kufanya nini? Kuamka. Kwa hivyo watu ambao wanaamka wanajua wakati wa kulala. Unajua kama unajua kwamba ni wakati wa kulala, bado unaendelea kulala tu. Unaendelea kujifunika blanketi tu. Kazi yako ni kugeuka, umelala. Maandiko yanasema naam, tukijua nini? Wakati ya kwamba saa ya kuamka katika usingizi tumefanya nini? Imekwisha kuwadia. Sema msemaji. Kwa maana sasa wokovu wetu huu karibu nasi. Wokovu wetu na karibu ya kuja saa nane. Kama hayo masaa baada ya lunch ndio kuonyesha kwamba wakati unaishi, historia inaenda kufungwa. Tutasema tu Biblia na Roho Nabii. Ni kuonyesha kwamba tunahitaji kujua wakati gani tunaishi. Maandiko yanasema saa kwa mwezi tunafanya nini? Imekaribia. Na tunafaa kuona ikiwa imekaribia. Sema msemaji. Kwa maana sasa wokovu wetu karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Sema 12. Twende. Usiku umeendelea sana. Maandiko yanasema usiku umeendelea sana. Mchana umekaribia. Na mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na giza. Watu ambao wameamka wanafanya nini? Matendo ya giza. Na hata ukiamka nguo za kulala si unatoa? Unavaa gani? Unatoa na chana nguo za kulala. Wewe sitoka nje na nguo za kulala, unatembea nazo kwa barabara. Hatunaenda kazini nazo. Unaweza? Hapana. Maandiko yanasema tuafue matendo ya nini? Ya giza. Alafu baada ya kufua matendo ya giza, kila msemaji na kuzivaa silaha za nuru. Na tuvae silaha za nuru. Kwa hiyo watu ambao wamekwisha kuamka, kwanza wanavua matendo ya giza, wanavaa silaha za nini? Wanavaa mavazi ya nuru. Sema msemaji. Kama ulivyohusika. Kama ulivyohusika na mchana. Kama ulivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu. Tuenende kwa adabu. Hebu kwanza tumia, weka kamba hapo. Ati tuenende kwa nini? Kwa adabu. Watu ambao wa mchana wanaenda kwa nini? Kwa hiyo matendo yao ambao wamevaa ya nuru inafaa kuwa kwa nini? Adabu. Inafaa kuwa na adabu. Maana matendo ya giza hayana adabu, si hata wewe ni shauri. Si unajua matendo ya giza? Tutayaangalia ili tumalize. Maana matendo ya giza hayana adabu, unajua hiyo? Kwani ukaabu unafanyika nini? Ni mchana. Watu wanalewa nini? Simuniambie. Watu wanalewa sana nini? Usiku. Sherehe za kujifurahisha na karamu zimewekwa nini? Usiku, si mchana. Kwa hiyo mambo ya giza yote ni usiku, si mchana. Msemaji. Si kwa ulafi na ulevi. Kwanza nilikwambia weka kamba hapo. Tumeambiwa tuendele kwa adabu. Kwa adabu. Weka kamba hapo, weka kitabu. Ni kile cha Timotheo wa kwanza 2:9. Msemaji. Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa 9. Maandiko yanatuambia tuenende kwa adabu. Kwa hiyo matendo ambayo tutakufaa kuwa nayo yanafaa kuwa ni adabu. Si hata kuvaa pia inafaa kuwa ya adabu. Bwana Yesu asifiwe. Si hata kuvaa inafaa kuwa ya adabu, kama sisi ni mchana si waingiza. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako. Unafungua. Unajua tunasoma wapi? Barikiwa. Kwa msemaji. Timotheo wa kwanza 2:9. Timotheo wa kwanza 2:9 msemaji. Haya, barikiwa. Timotheo wa kwanza 2:9. 2:9 Timotheo wa kwanza inatuambia hivi. Inasemaje? Vivyo hivyo. Endana. Vivyo
Bwana akubariki. Vivyo hivyo, yeah. Wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Maandiko yanasema wanawake, unanisikiliza? Wasichana ni wanawake. Ah, tuelewane. Wasichana ni wanawake. Wa mama ni wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema wanawake wafanye nini? Wewe sema msemaji, usiseme maneno yako. Maria anasema vivyo hivyo wanawake, wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Mavazi ya kujistiri ni mavazi ya kufunika uchi vizuri. Pamoja na adabu nzuri. Ati pamoja na nini? Na adabu nzuri. Pamoja na nini? Na adabu nzuri. Na watu ambao wameamka kutoka katika usingizi, wameenenda kwa nini? Kwa adabu. Na maandiko yanasema wanawake wakae kwa nini? Kwa kujistiri na adabu nzuri. Leo mavazi ambayo tunavaa iko na adabu. Mavazi ambayo mtu akitembea akiangusha kalamu chini anateremka hivi, iko na adabu mavazi. Mavazi ambayo tunavaa leo, mtu akitembea kwa barabara akitembea tembea anafanya hivi, iko na adabu. Nini anakaa kifanya hivi? Kama iko na adabu. Bwana Yesu asifiwe. Watu kama hao ambao wana mavazi ya adabu, je, mnataka wape nini? Watangaza nini waje? Yesu atawapea jamuru ukiwa hata hauna adabu. Yesu apewa watu hauna adabu nuru. Inawezekana? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tumesema ya kwamba maandiko iko ni kwa ajili ya kuonya watu makosa. Ya. Tunakubali kuonya na neno la Mungu. Kama nikipisikia neno la Mungu tunaanza kubisha. Tunasema hii ni maneno ya mhubiri. Tunasema hii ni maneno ya mtunzia, si ya Biblia. Maandiko yanasema tuvae mavazi ya nini? Yaani mtu mwanamke avae trouser, imemshike mbana kabisa mpaka mahali panaingia na ndani, unaona? Mahali kipanuka unaona? Imemfinya kabisa. Hiyo nguo iko na adabu. Na Mungu amesema tunavaa kwa adabu si kwa sababu. Niulize swali. Niulize swali. Kama trouser ni nzuri, kwa nini tukuje nazo kanisani? Kwa wanawake. Sizungumzi kwa wanaume. Kama trouser ni nzuri kwa wanawake, kwa nini tukuje nazo kanisani? Kwa hiyo hata conscience yetu inatuambia hiyo mavazi itupe kibali wanawake. Kama ingefaa tuvae hata kanisani tungekuja nayo. Ah, watu wanaweza kupinga. Si useme Biblia vizuri, unasema leo nabii pia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na maandiko yasema tuvae kwa adabu siku ya kanisa peke yake. Siku zote. Tunataka kuwa nuru. Kwani tunakuwa nuru kanisani ama huko nje? Huko nje ndio tunakuwa nuru. Watu wakikuona wanataka kuona umevaa kwa adabu hata siku ya basi ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Msemaji, semalizia niko. Tunataka kuvaa kwa adabu. Unajua mama akitambo alikuwa na adabu. Leo sijui shida imeingia wapi. Na mama akitambo hata akinama na alikuwa anapata ngorofu inafika huko. Lakini hata akinama anafunga hata leso. Wale kama kamefika hapa, amekata huko nyuma na anainama tu. Mungu atuhurumie kabisa. Kwani Mungu anabadilika? Yesu ni yeye yule jana, leo na hata abadiliki. Ni kipenzi kicho kinaamua kubadilika. Na kufikiria kana kwamba Mungu anabadilika na wao. Mungu abadiliki, anabaki yeye yule. Wasichana wa kitambo walikuwa wanapata hata kamisi ikitokea hapa hivi, anaambia badilisha hiyo kitu. Sasa hivi hata kale kaanza kukandani kuonekana si shida. Alinama hivi kanatokea huku, inatokea huku. Na tunasema tuenenda sayu lisitwimbe tuji mzuri. Wapendwa, tunajua hiyo sayuni ama tuko na yetu tumetengeneza. Mungu atusaidie sana, maana hatuna yetu. Tuko nani hapa? Kuna mtu ako na sayuni yake? Tunaenda ya nani? Wamepeana mashariki ya kwenda huko. Msomaji malizia. Na moyo wa kiasi. Maandiko yanasema wanawake wawe na kiasi, wasiwe na mioyo iko na tamaa.
unajua wanawake wako na tamaa. Akiona mwanamke fulani ako na fashion fulani ya nguo, anasema hiyo ndio nataka nivae hata kama inatoka pesa ngapi. Hata kama watoto wataona njaa, hata kama watoto hawatasoma, mimi nataka hiyo fashion. Tamaa. Hawana kiasi. Sema andiko. Si kwa kusuka nywele. Ati nini? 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 Si kwa kusuka nywele. Wala kwa dhahabu na lulu. Ukitulia kwanza, uulize swali. Hiyo andiko ikisema si kwa kusuka nywele, inamaanisha ushuke? Atuelewane tu, unajua tuko darasa, unajua mimi namaliza. Lakini uliza tuelewane. Hiyo andiko inasema tuongezee nywele. Ya? Hiyo andiko imesema si kwa kusuka nini? Yako ni nywele. Yako ile natural, yako ni nywele. Ya? Watu wote wamenyamaza. Yako ile yako binafsi, ni nywele. Unafaa kushuka. Kulingana na andiko unafaa ushuke. Mimi nasema shuleni Kiswahili. Hiyo tu unahitaji degree, unahitaji PhD, unahitaji masters, unahitaji. Unahitaji hii uelewe ya kwamba Kiswahili kusema si ikiwako mbele ya kitenzi inakamisha hiyo kitenzi. Unahitaji degree, unahitaji masters, unahitaji PhD wapendwa, unahitaji. Unahitaji masomo ya teolojia na filosofia. Ama unahitaji. Hiyo andiko iko wazi tu. Wale ambao wanasoma Kiingereza nasema not with braided hair. Not inakataa. Hiyo inahitaji, inahitaji masomo ya shule, mami. Hiyo inahitaji masomo ya shule. Inahitaji hata mtu anasoma filosofia ndio akuje kutafsiria, hapana, iko wazi tu hivyo. Then na hapo hakuna unabii, hapo ni unabii. Ama mfugu wote atakuja ni unabii. Hiyo ni unabii. Tuelewane. Bwana Yesu asifiwe. Na ukweli tukubali ukweli na kusema ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema tuvae kwa adabu, tuenende kwa adabu na wanawake wasishuke nywele. Maandiko yanasema hivi. Na ni rahisi tu hivyo, simple and clear. Na ikisema mama usishuke nywele, haijamaanisha hata mtoto wako ushuke. Kwani nakwanga tangu kushuka mtoto nywele? Unafikiria kwa nini analia? Wakati unachapa unamwambia kia, unamwambia nyamaza kwa nini? Kama ni tabu kwa nini anashuka kilia, anashuka kilia? Mtu wewe uone vile akishuka vile na inakata kichwa, ina yani anaumiza kichwa, uone? Unajua Mungu ni mama kwetu, anajaribu kutuokanisha na mzigo. Maana ni mzigo hata kushuka mbele. Unajua hivyo? Mwanamke akokaa kifanya hivi. Na ukifanya hivi, ukifanya hivi unaona enyewe na hiyo kichwa ni chapa. Umeshuka na wewe kwa pomole, unaongaza kichwa baada ya miezi ngapi? Ukishuka nywele. Unaweza oga kichwa kila siku? Ukishuka? Unaweza osha kichwa kila siku ukishuka nywele? Hauwezi, kwani kichwa itoi uchafu? Inatoa, hata mtoto hii inatoa uchafu, hii inatoa. Na inahitaji kuosha hiyo kichwa kila siku. Kwa sababu ya uchafu, si hata kuoga unaoga kila siku? Bwana Yesu asifiwe. Kuoga si tunaoga kila siku. Na ukienda kuoga kila siku, uamue sehemu moja ya tovu kama mkono hapa, utafunga karatasi. Ili pasiingie maji. Swali, ikimaliza mwezi mmoja, patakuwa mmefanya pamekaji? Kwani kichwa na shetani mchanga anajua hapa ndio kuna brain. Na anajua ile alipo brain ya wanawake. Hii wasichukulie mambo ya Mungu kwa uzito, waichukulie na mzamza. Ndio maana amewafanya washuke nywele. Shetani. Maana anajua hapa ndio kuna akili, hapa ndio kuna akili. Si mimi nasema Counsels on Health page 185 paragraph 1 and paragraph 2. Enda usome Counsels on Health. Na ukitaka kusoma hiyo mada nyingine, najua nataka kumaliza. Usomaji, rudi mahali kwa unasoma kitabu cha Warumi 15. Rudi mahali kwa ilikuambia uweke tano, alafu malizia hapo. Sikiza mpendwa,
Ni kufunga shetani ili kuharibu hata akili za watu wetu na watoto wetu wasitani. Ili wasishike mambo ya Mungu na wasikilize mambo ya Mungu na uzito. Kwa nini? Leo nabii anasema kushuka nywele na kuweka hizo tatulisho hoya inachangia pakubwa kurudisha akili chini. Kama ni mimi nimesema tukutane sana na kusoma hiyo quotation. Nimesema cancer on the head, page 1 itafanya. Hatulisho hoya. Na hii mambo ya kushika nywele ina natural way. Unafanya nywele isikae natural. Ni vibaya mbele za Mungu, ni vibaya. Na kama sisi ni watu wa Mungu, tunafaa kuenda kama watu wa nini? Wa nuru. Tunafaa tuamke. Kuvaa kwa njia ambayo si adabu ni matendo ya giza. Makahaba ndio wanavaa vibaya. Maana wanasimama kwa njia za giza huko wakingoja wanaume. Na ndio maana katika Biblia kuna maandiko yanasema kuna mavazi ya kikao. Kuja sana ni kusomea kuna mavazi ya kikao. Lakini niambie tofauti na mavazi ya kikaaba na mavazi ya adabu ni gani? Ni tofauti ni gani? Kama mavazi yote ni mavazi tu. Sisi hatuwezi kusema ati akie. Hatuwezi kusema hivyo. Tukisema aki yetu, haki yetu siko wapi? When is that Christ righteousness? Where is it? Soma msomaji 13 Warumi. Jaribu mstari wake wa 12. Jaribu msomaji. Warumi 13, endelea maana huko umefika hata ni sawa. Endelea maana huko umefika. Nasema 12. Usiku umeendelea sana. Maandiko yanasema usiku umeendelea sana. Mchana umekaribia. Na mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza. Maandiko yanasema tuyavue matendo ya giza. Na kuzivaa silaha za nuru. Na tuvae silaha za nuru. Endelea 13. Ndio. Kama ilivyohusika na mchana. Twende. Na tuenende kwa adabu. Maandiko yanasema tuenende kwa adabu hata kuvaa kwa msichana na mami kuwa kwa adabu. Sijui nani niambia msichana ati wakivaa kanguo kamekata huko nyuma kanguo. Sijui nani niambia ndio watapendeka na wataonekana vizuri. Sijui. Mimi sijajua. Unajua kikivaa kama mkora mkora utapata mkora kama wewe tu. Na ukiwa mwenye adabu utapata mtu ako na adabu zake. Sake. Ni rahisi tu hivyo. Hata makanga wanaangalia hata makanga hata wavuta bangi hata wavuta vijana na kunywa pombe wakiketi huko kwa barabara wakiangalia mama amevaa kwa jambo si adabu wanamuita kwa jambo si adabu. Nasikia 666. Yaani 666. Yaani 666. Lakini msichana amevaa kwa adabu zake akipita na mama amevaa kwa adabu zake akipita wanamheshimu. Hata watu wa dunia wanajua watu wa Mungu je, shida iko wapi? Kwani tumerogwa? Tumerogwa, tumekuwa hata watu wa dunia wanatushinda kujua mtu ambaye amevaa kwa adabu na mtu ambaye hajavaa kwa adabu. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme ukweli, tuambie nini ukweli wapendwa, kama tunataka kwenda mbinguni. Tuseme ukweli. Na hata mimi nikikosea niambiwe. Hata umekosea. Hata mimi nataka kwenda mbinguni wapendwa. Mami. Nataka kwenda mbinguni. Lakini sina mbingu yangu, sijajitengenezea mbingu. Kama nimejitengenezea yangu. Hapana. Tuambie nini ukweli, kama unataka msichana wako aende mbinguni, mwambie ukweli. Kama msichana wako kweli mwanaume, ambie mke wako ukweli. Akataa tujue mwambie ukweli. Mwambie. Kama msichana wako ukweli. Sasa wewe unaangalia msichana wako akiangamia. Unamwangalia ati kwa sababu ameenda masomo, ameenda kusoma. Ati ako university. Unaona ni kama amepata elimu kubwa kuliko. Hiyo ni masomo ya dunia, haitashinda yetu na mbingu. Hiyo kinadogea ni upusi mbele za nani? Za Mungu. Watu wapaye kuwa yetu na dunia, kuliko yetu na nani? Ya Mungu. Usomaji, malizia. Si kwa ulafi na ulevi. Si kwa ulafi na ulevi. Si kwa ufisadi na uasherati. Si kwa ufisadi. Mungu hataki pia ufisadi. Si kwa ufisadi. Si kwa ulevi wala ulafi. Na unajua watu wa Mungu wengine ni walafi na wengine ni walevi. Sikuja sanani kuonyesha kwamba watu ni walevi na ni walafi. Ni sisi tunajiita Wakristo, lakini sisi ni walafi na ni walevi. Walafi. Kukula vyakula kwa tamaa. Si kwa sababu chakula kinajenga afya. Tunakula kwa sababu ya tamaa. Tunakunywa kwa sababu ya ulevi. Si kwamba inaongeza nutrients chenye tunatumia. Kwani majani chai inaongeza nini kwa mwili? Inaongeza vitamini inaitwa aje? Ama mineral inaitwa aje? Ama inaongeza protein.
Ama ni kampuni tunajani chai inaongeza. Kahawa inaongeza nini? Soda inaongeza nini kwa mwili? Tuelewa nini? Pombe inaongeza nini kwa mwili? Tumbako. Tuambianeni ukweli wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Eh, vitu zingine tunatumia kwa sababu zinajenga mwili. Kama inajenga mwili, kwa nini mama asipokunywa majani chai? Anasikia kichwa yuko timamu. Mvuta sigara pia nasikia hivi. Asipovuta sigara, asipokunywa ile mbaki ile. Na ile ya kuweka hapa, asipotumia, anasikia kichwa yuko timamu. Sio ni ule. Sio watu wengine wote mwelewe. Na hatujajua. Saa nane kuna nafasi ya maswali. Kama kuna swali unataka kuuliza mhubiri. Msomaji, teremka. Si kwa ufisadi na kwa uasherati. Kijana kama mjaolewa na mjaoa, si utulie. Kwanza Mungu akupe nafasi na akupe msichana mzuri wa kuoa, akupatie kijana mzuri wa kuoa, wa kukuoa. Wacha kutumia mwili wako vibaya, na mwili wako ni hekalu la nani? Na Mungu. Kwa nini unaachilia mwili wako, unauachilia tu hivi? Utumike vibaya. Wakati Mungu anataka mwili wako utumie kwa ajili ya kufanya nani? Kwa Mungu. Usemaje? Endelea kusoma. Si kwa ugomvi na wivu. Na mzee ambaye ameoa, anaenda nje kutafuta nini? Na kwa mke. Mami, na umeolewa, shida iko wapi? Si utulie kwako tu. Bwana Yesu asifiwe. Umekuwaje mwanaume, mwanamke ambaye ulikuwa unampenda kabla hujamuoa, ukimwita majina rahisi rahisi, atima ati switi my lollipop, my biscuit. Kama ungemwita majina makubwa makubwa kama my transformer, kisima ya mafuta, najua ungemheshimu. Lakini majina rahisi rahisi hii lollipop ya shilingi ngapi? Tano na kumi, inafanya unamdharau hata saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Tuheshimu wake zetu, tuheshimu waume zetu. Tuwapende wake zetu, tuwapende waume zetu. Wakati unaenda nje unampenda mke wako. That is reality. Haumpendi. Kama ungekuwa unampenda ungemuumiza mume wako. Na wewe unaenda nje. Kama ungekuwa unapenda mume wako, ama wanawake wako kupenda waume zao. Unajua kuna watu wako na kasumba kwa wanao, wanawake wako kupenda waume zao. Maandiko yanasema kitabu cha Tito 2. Waume wanawake wazee wafundishe wanawake vijana kuwapenda waume zao. Kwa hiyo hata wanawake wanapaswa kupenda waume zao. Wako na jukumu la kupenda waume zao. Na si kupenda tu peke yake, wanafaa kutii waume zao. Wanawake watii waume zenu katika nani? Kama kama vile Kristo alivyopenda kanisa. Samani, wanawake wanafaa kutii waume zao, wanawake. Kama vile kanisa linafaa kutii mume wake ambaye nani? Yesu. Waefeso 5:22-23. Hata Petro wa kwanza 3:1 nasema wanawake wanafaa kutii waume, hata wale ambao si wa kanisa wanafaa kuwatii. Ili wakitazama mwenendo wao mwema wavutwe kwa yule mwenendo pasipo neno. Lakini ukianza kuita mume wako kisirani kwa sababu ni msabato na si msabato, unafikiria ataamini hiyo injili uko nayo? Hawezi amini, ataamini aje? Anakuangalia na amekwenda kwa kipimo, anakuangalia. Na anaweza tumika na shetani ya kuangaishe, lakini ukionyesha tabia ya Kristo unaweza ona akibadilika na amini. Msomaji malizia. Namalizia ikisema. Ikisema nini? Si kwa ugomvi na wivu. Si kwa ugomvi. Watu wa Mungu wako kugombana. Ati mnaanika nguo na mama fulani kwa ploti. Ukikuja apate ameweka nguo kwa kamba yako, hiyo ni kisirani. Unachukua leso unatupa hapa. Kwani wanawake wa kamba anatupa leso hapa na ingine anajifunika. Anajifunga chini. Mbuita na mwanzi. Alafu anakuja, anajishika kiuno. Ila maneno atatoa. Au utajua kama ni Mkristo huyu. Endelea. 14. Tuende. Bali mvaeni Bwana Yesu Kristo. Maandiko nasema bali mvaeni Bwana nani? Bwana Yesu Kristo. Yesu Kristo. Wala msiangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Mungu anataka tumvae Kristo na tusiwashe tamaa za mwili. Tunajua tamaa za mwili.
Mungu hataki tuwache tamaa za mwili, anataka tumfuate na tukubali kumfaa nani? Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na tukimfaa Kristo, Kristo ataonekana. Tukimfaa Kristo, Kristo atafanya nini? Ataonekana. Tunataka tujua kwamba ni wakati wa kuokoka katika usingizi. Na tukiamka, tutatoa matendo ya giza, tuvae mavazi ya nuru. Silaha za nuru. Na hizo silaha za nuru ni Kristo, tumpae Kristo. Tukiongea, Kristo aonekane. Tukitenda, Kristo aonekane. Tukivaa, Kristo afanye nini? Aonekane. Fungu langu la mwisho. Nipe kitabu kile cha isome gani? Nipo mada nzuri, 5:16. Kristo anataka na ili atutumia tupatie nuru yake. Na nuru yangaze duniani. Na nuru ifute watu kwa Kristo. Malaika 5:18, atakayeangaza dunia yote kwa utukufu wa Bwana. Ako tayari atupatie nuru. Atukujie na nuru. Ako na nuru ambayo inaangaza dunia yote kwa utukufu wa Bwana. Malaika 5:18, malaika mvua ya masika. Mvua ya masika Bwana anatamani kutupatia mvua ya masika. Hii mvua ya masika itufanye tuwe na matunda ambayo matunda hii ya haki ikionekana na watu, watu wataona kweli hawa ni watu wa Mungu. Kile kilifanya mitume waonekane na watu waseme hawa ni wa Kristo, wako njita wa Kristo. Unafikiria mitume alijiita wa Kristo? Wanafunzi wa Yesu hawakujiita wa Kristo, waliitwa. Kwa nini? Yenendo yao, tabia zao, silionekana za Kristo. Wakristo walio nibandia. Usamaji? Na ni kweli Yesu alisema kutatokea na Kristo ugopa na manabii ugopa. Usamaji? Mathayo 5:16. Vivyo hivyo, nuru yenu na iangaze mbele ya watu. Baada ya kubali nuru ya Kristo, maandiko yanasema, na baada ya kukubali nuru ya Yesu, hiyo ni baada ya kuanguka kutoka katika usingizi maana tumelala. Na matendo yetu yote yanaonyesha kwamba ni matendo ya giza, na tunahitaji kuamka kutoka katika usingizi na kufufuka kutoka katika wafu. Kristo atatuangaza. Tutoe matendo ya giza, tuvae silaha za nuru. Maandiko yanasema baada ya hiyo mzee. Tufungue Mathayo 5 hapo ndio tunamalizia. 16. Mzee unajua vijana wanakuangalia na watoto. Haya msomaji. Mathayo 5:16 nasema vivyo hivyo. Nuru yenu na iangaze mbele ya watu. Maandiko yanasema nuru yetu iangaze mbele ya nini? Ya watu. Ya watu. Wapate kuona matendo yenu mema. Ili wapate kuona matendo yetu mema. Wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Wapate kumtukuza Baba yetu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ngapo nasema Bwana. Ningependa nipate kuamka kutoka katika usingizi. Na baada ya kuamka nivue silaha za giza ama mavazi ya giza. Nivae silaha za nuru. Na Kristo anataka nikuvae wewe kama nuru, ili watu wanapomtazama na matendo yangu, mienendo yangu, wakuone Yesu, waone nuru, watu wavutwe kwako. Kama ni ombi lako, ishara mkono, tunasema hivyo ndani ya moyo wako. Simama tuombe, simama tuombe. Korista, korista, ndania wimbo 100, wimbo 100, korista, wimbo 100 hapo hapo. Korista, asante, barikiwa. Yeah.
watafuta wasiyoweza waonyeshe mwokozi wetu kuwaongoza wapate wote uzima ule wa milele. Kama vile Mungu anasema leo nimesikia mwito kuwainua wale wangu kao waletwe kwake Yesu ndio. Kapo anasema nimesikia mwito, na mwito huo unahitaji kufanya hiyo kazi ya kuvuta watu kwa Yesu, maana Yesu anakusudi jema na kuokoa watu, lakini sisi ndio tumetuweka na ili kwamba tupate kuwa nuru, na nuru hiyo tutapokea kutoka kwa Yesu, na hatuwezi kuwa nuru kama bado tumelala. Nani anasema pamoja nami ya kwamba hakika nimeona matendo niliyo nayo mengine hayana nuru, na yafuti watu kwa Yesu? Bwana naomba nisaidie, maana pasipo wewe siwezi neno lote. Nani anasema kama mimi ya kwamba siwezi neno lote bila wewe? Anahitaji niwezeshe, nisaidie ili nipate kuwa nuru kwa watu wengine. Tunaomba. Baba yetu uishie mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Tazama, mara nyingi tunaibisha jina lako, mienendo yetu, maneno yetu, hata kuvaa kwetu kumekuwa ni giza. Ndio kwa sababu tumelala, wahubiri wamelala, washiriki wamelala, waume kwa wake wote tumelala, lakini Kristo tunashukuru, maana umeahidi kutuamsha. Ndio maana unatuambia amuka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, kama vile ulivyoamka kwa kuamsha mitume wakati walipokuwa wanaelekea katika vita kuu zilizokuwa mbele yao. Bwana, hata sisi tungependa kutuamsha wakati vita kuu za mwisho duniani zinapoelekea kufika tamati. Bwana, ungependa tuweze kuamka, tuvue matendo ya giza, tukavae silaha za nuru. Bwana, ungependa tukubali wewe Kristo, na ile Bwana tunapotenda, tunaponena, tunapoata waza, na hata katika kubaa kwetu Kristo akaonekane. Bwana tuhurumie, hatuwezi kwa nguvu zetu, sisi ni wadhaifu, ndio maana tunakuhitaji. Bwana, mimi nakuhitaji, hao watu wetu wanaima mikono yao juu wanasema wanakuhitaji. Bwana tuhurumie, neema yako itoshe kila mmoja wetu. Niombe yetu mchana wa leo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana tubariki.